mjini KVL. Mambo ayo, twende sambamba. Yepa. Ukiona tangazo la peke yake basi ujio ndo yeye mwenyewe ameidhamini picha hii. Hakuna ngombe yote anayeko hapa. Mambo, hii ndo bari mjini. Kama mokos tuli sobamba. Hakika. Hakika na kukishe hili kwamba tufugi mbo kwa matupisha mlevi. Hata siku moja ni ngumu sana. Haya, wacha. Hii ni sehemu ya tano, tunazidi kusonga mbele. Till death. Hapa ndio mahali ambapo tulishia katika bonge la picha inaitwa Till Death, ikiwemo ni sehemu ya tano. Mtaalamu anaweza kuweza kuishia baada kutekeleza mauaji yake, lakini pia kumbuka alishandaliwa binti mdogo sana maskini kwa ajili ya kushuhudia pale mahakamani. Itakuwaje katika sehemu ya tano bonge la picha? Mambo bado ni mazito mzima. Hii ni kutoka Team Sonny's TV. YouTube pia tunapatikana kupitia Team Sonny's TV. Lakini zikali zaidi niko na mzee mzima. Mzee mtaalamu. Mtaalamu taasisi. Wanamuita Kagoma. Usikose kufika ofisini kwake pale kujipata vigombi. Lakini wakati huo kumbuka jamaa akata mekaa hapo na kupiga sindano ndio simu. Kwa hiyo ni simu yake inatumika kwa ajili ya kutuma message. Yeye anatuma direct message kutoka kwa huko upande wa pili wa familia bibie Beril. Kwamba baki kwao ndio, lakini imetumwa message kwa mzee mmoja ambako ni moja kati ya familia ya Mr. Sezai. Hii message iliingia kwamba nimemuua kwa mikono yangu mwenyewe kwa sababu ya kutaka kunizio kumwa binti yake. Babae. Ikifika kituo cha polisi unafikiri nini kinafuata? Mambo ni mazito mzee mzima. Hey, hey. Hii ni tabu tupu hii. Wasiliano na kuambia kupanda mchongoma kushuka ndio ngoma. Nasomusha. Vipi na nimependeza hemba? Ah mama, leo mko super, umependeza sana. Nasema. Jamani anaonekana kama uko bomba sana. Sasa bibi alikuwa mpigie simu jamali, simu imekatwa. Dagani kwa wapi? Kamba kuna kitu nataka kuweza kuifanya kwa wakati huu, nafikiri anakia juu ya jambo fulani. Kwa sisi inabidi tutangulie yeye atakuja. Sasa siku ya harusi jamani. Mama tamne gelmeden olur mu hiç? Yeye ni bibi harusi na anatanguliaje afu bwana harusi yuko nyuma. Inakwaje jambo? Kuna kitu kimemkuta mwanangu, niambieni msinifiche. Sanda amma ham yap. Akaambia hamna kilichomtokea. Kwa hata kuja yeye tu amesema kwamba atangulia, anahitaji kuleta surprise. Çocuk sürpriz yapacak sana. Ne sürprizi? Surprise ya namna gani? Na konuşmaya gitti kızım. Leo Dagana amekwenda kwenda kuzungumza na babako Mr. Sezai. Hey mamangu. Bas binti akisikia hivi ni amani tosha. Kaenda kuzungumza ndio. Na ilikuwa ni jinsi walivyoweza kubaliana. Lakini tayari kuna jambo ambalo limeweza kutokea. Unafikiri nini kitakachotokea? Mzee tayari amepigwa risasi. Yaani zile zote ni skills zilikuwa zinatengenezwa juu ya Dagana Sesu. Ni maana atakiwa kwenda kutiwa kizimbani. Mambo ni mazito. Na aliyetenda uhalifu ni yule hapa mwenye toyo. Alafu kisha anajaribu kusepa. Haya sasa. Mzee huyu ashapata message. Maana simu iliyotumika ni ya Dagana Sesu. Haya. Na maana hii tayari ni ushahidi na kesi mbele ya mahakama tukufu. Watamhukumu kwa sababu simu yake iliyotumika. Hizi simu inabidi sometime tuziangalie. Lazima tuzituingize kwenye gharama. Lazima tuingie katika gharama kupitia simu. Sasa katu mjomba anajaribu kuzinduka. Hii ni baada ya kuweza kudungwa sindano ya madawa kulevya. Akaamka sasa na tumaini anashika njia, aelewi mzee ameshapoteza kumbukumbu na yumba yumba ovyo. Wakati mtaani kulikuwa kuna maandamano yalikuwa yakiendelea. We are students, not customers. Kwamba wao ni wanafunzi na si wateja. Yaani ndio kilichoandikwa. Mnafikiri hata wewe mwenyewe unaiona. Subtitle says kuficha misery game huni. Sasa wanasema kwamba alikuwa katika sehemu ya maandamano na jamaa alikuwa amejichanganya humo. Na kwa mujibu wa taratibu zilivyo kwamba si wakati ambako ajali inatokea mzee kuoa Mr. Sezai, sisi hatujiona, lakini ni upande pili. Kiasi kwamba ukitaji kufika katika upande huo ni lazima utumie bodaboda na utafikia nane nielekee 28.
kwa kutumia bodaboda nafika dakika 28. Na hiyo kutumia mguu lazima ule lisala nusu mpaka masaa mawili. Sasa jamaa aliweza kupita katika eneo la tukio, na hapa ni Istanbul na bendera ya Istanbul inaonekana Uturuki. Sasa wakati yamekatiza katikati ya mitaa, tayari sikia ndio imeshatengenezwa kwamba huyu jamaa atakayekuwa kuwa mtu ambaye ni muuaji wa kifo, muuaji wa mtu anaitwa Sezai, ambaye ni babake na binti bibi ya Beril. Sasa hii ni kesi ambayo imeweza kutengenezwa na jamaa hana ujanja wote kuweza kufanya gari maskini aweze kufahamu au kutambua chochote. Ndio kwanza kazinduka na tayari message imeshafika karibu kila mahali. Kwa hiyo katiza katikati ile maandamano. Hapo hana kumbukumbu. Alichokuwa nakikumbuka kwenye akili yake sasa hivi hata njia alizopitia zijua ni katika ofisi ambako nitakuwa kwenda kufunga ndoa na binti. Yaani katika sehemu ya ndoa. Wanakotakiwa kuweza kufunga ndoa ilikuwa ni mali. Ndio sehemu ambako nimekubaliana. Kwa mtaalamu alifika. Maskini ya Mungu. Hawa jamaa wamtakii mema eti. Dao. Siku zote hii nilikuwa na maana kwa kuambia mwanzo bichi kwamba utambue kuna haki na usawa. Yaani siku zote kuna haki pamoja na uhuru. Unaweza kuwa na uhuru alafu usiwe na haki. Utajua na maanisha nini? Utajua ujui tu. Yep, mambo hayo. Jamaa alifika katika ofisi ya kufungia ndoa. Akakuta ni kweupe pe. Hakuna hata mtu, na maana hamna aliyefika. Hata Berili hajafika. Inamaanisha tayari umeshapata taarifa kuhusu na babake kile ambacho kimeweza kumsibu. Mimi nafikiri bila shaka hilo. Jamaa kama kutoka nje yale amechoka kuhoi bin Taban. Yaani amechoka bala. Huwa tunakuwekea namba za simu ili iwe rahisi hapo juu ya screen. Yaani li mambo yaani bomba. Ukihitaji link usisumbuke sana. Lakini link nitakupa siki kisha kwa umeisha kamilika picha mpaka finally. Mpaka finally. Na nakupa linki. Haya, tuna picha nyingine pia na Erickson. Erickson ilikwama kidogo muda wa miezi miwili kwa sababu haikuwa na subtitle, ni lugha kama hiyo ilikosa ndo maana haikuendelea. Nikipiga hivi hivi kwa kutumia uzoefu atasema labda kidogo naongopea maana mimi sio mturuki labda Kiingereza ndio naelewa. Sasa basi kituo cha polisi wanajaribu kufuatilia jinsi ambavyo mauaji yaliweza kutendeka. Ilionekana kabisa ilikuwa majira ya kiasi cha saa 10:16. Katika sehemu ya gari ambako ni maeneo ya parking ndiko mauaji ya Mr. Sezai iliweza kutokea. Alipigwa risasi. Kuzigetirdiniz mi? Vipi wamemleta binti ambaye ndio yuko ndani? Yule binti ambaye anatakiwa kushuhudia ameshakuja. Polisi wako makini na kazi yao yumbi mzee. Mambo haya. Binti anahitaji kumuingiza jamaa kwenye tamu. Yeye anataka kushuhudia kitu ambacho lilazimisha tu kuongea na ni uongo. Ubatili mtupu. Hebu tuambie ulichokiona. Pia na nje yakalianma damu, tamam? Kama unaweza kuelezea mba ndio. Nilimuona mtu. Sasa ateş eden adamı gördün mü? Ulimuona mtu alipiga risasi bandio? Gördüm. Yeah, I did. Yani kwamba ameona. Mhm. Wakati na mtaalamu wakati anafika katika ile nyumba, yani anarudi rejea nyumbani sasa baada kutoka katika ile sehemu ya kufungia ndoa. Akakuta kuna mtu libidi ile nyumbani. Tayari polisi wameshafika nyumbani kwao. Hii ndio balaa mpya. Kiwa hajui chochote maskini. Sasa hii ndio jambo ambalo limfanya jamaa aende jela. Zaidi kufungwa miaka kifungo cha maisha 8-0. Ndio ilikuwa ni hivyo. Katana fika kakuta kweli kuna polisi wamejaa nyumbani kwao na wazazi wake walikuwa hata watambui kitu maskini. Oho. Dagan. Dagan. Washate senaryo. Tulikuwa tunakutafuta mtoto wangu. Ulikuwa wapi eti? Masayote kama tulikuwa tunakusubiria. Kolezo ni Dagan sesuru bandio. Akapiga simu kwa polisi ambao tumeshampata mhalifu kwa tunakuja naye sasa hivi. Berili yuko wapi? Jamaa anauliza Berili yuko wapi? Bizim karakola kadar gelmeniz gerekiyor. Akaambia na askari polisi unatakiwa ufike katika kituo cha polisi ukiwa na sisi. Hebu twende kidogo. Sasa mama anashangaa vipi tena mambo ya harusi ningine na polisi ina kuokoaje mambo? Wakamchukua mwanao na kuenda kituo cha polisi moja kwa moja. Atatumiwa juu ya mauaji ya Mr. Sezai.
Wakati huo Mr. Cesar yuko katika mocha room, yani mochwari kwa lugha ya kitaalamu monitor au chumba cha kuhifadhia maiti. Tayari atoza kumpitisha postmortem ilishafanyika. Binti alifika hapa, alisikitika baada kuona babake amekufa na tayari ameshajazwa maneno kibao kwamba muhusika ni dagani saisu. Hivyo nafikiri kuna uchumba hapo. Na tayari alikuwa ni mjamzito. Kuna uchumba hapo ukifikiria? Ah we, haiwezi kani. Hata kama ni wewe ni ngumu. Lakini siku zote nataka ni kushauri kitu kimoja ambacho ni cha msingi sana kwa upande wako kuzitambua. Siku zote kabla hujachukua maamuzi ni lazima ufikirie, upate jibu halisi na upate evidence. Ni lazima ujue ni kweli kitu ndicho kimetendeka na huyu mtu. Usije katokee kumhukumu mwenzako bila kufahamu kitu. Ni lazima upate ukweli. Hii ndio busara. Binti alisikitika sana. Kambaba, I'm sorry. I'm sorry baba. Haya, maskini ya Mungu. I say, watch out. Mambo hayo. Hatari sana hii. Alilia na kusikitika sana binti. Sasa mimi nakwambia, ili burudani ipendeze, usikose semi ifuatayo. Ni semi ya sita. Hii ni tano. Ndani nyumba, Young Man DJ kama kawaida. Team Sony's TV. Twende sambamba zaidi. Mambo hayo.